Sasa hii moto ilianza kulipuka na ilikuwa kwa gas. Sasa suddenly kushtukia tukaanza kutoka nje kukimbia. Tukaona moto imeanza kuchoma nyumba zingine. Moto ingine ilikuwa kali sana. So after kuanza kukimbia ilianza kuchoma watu wengine, ikawachoma migongo, wengine miguu. Hadi sisi mimi penye mkono hivi ile kukimbia kujisaidia nikapata nimeungua mikono. Naona hapa hivi uso, mguu pia. Hadi sasa nikakumbuka kuna gasi ilikuwa kwa nyumba, kwenda kuisefu ndio hiyo plot yetu maybe itafikiwa na moto. Sasa kwenda kuizima nikapata vitu mingi yani zimeungua. Hadi sasa hapo ndio nilipata chance yani kabla kutoroka hadi gasi ikaingia kwa tumbo. Kuingia kwa tumbo hiyo ndio ikabidi wengine tumeanguka chini tuna faint, hiyo moto ndio ikatufikia. So tulikuwa tunaomba kama serikali tusaidie tupate hata vyakula hata penye tunaishi tu, tupate hata penye yani tusaidie tu yani penye unajua sisi ni watu wa jua kali. Sasa hatuna penye tunaweza toa pesa. Sasa hii naona sasa hivi penye tuko sasa hivi itabidi hadi tupone na rent zinatungojea. Vyakula pia hatuna sasa. Sasa itabidi hatuna penye tunatoa pesa. So itabidi mtusaidie. So mimi ningependa kwa hizi kampuni ziko karibu kwa hii manyumba bwana zitolewe bwana, kama hii kampuni ilifanya kazi ya gasi kafanya watu wakahudhurika vibaya, wengine wakaungua vibaya. So ningependa hata zikitolewa karibu na nyumba penye watu huishi bwana. Ndio ifanye ndio wengine ndio next time tusipate kitu kama ingine kama hii yenye nadhuru hivi. Sasa tungekuwa kazi yetu bwana. Mimi naitwa Peter Kiage. Nakaa mimi ni mkaaji wa Embakasi Muradi. Na hiyo siku tulikuwa tumelala, wengine walikuwa wajalala. Kufika kitu saa 4 hivi, saa 4:30 kielekea saa 5, ukakuwa na kelele nje kwamba kuna moto sana. Wale tulikuwa tumelala tukaamuka, kutoka nje tukapata kuna moto, kuna gari ya gas. Hapo kando hivi kuna yard ya magari matrela ambazo zinakuja na gazi zimetoa sijui wapi hatuwezi elewa, kampuni nyingine fani. Hiyo trailer ilikuwa imewaka moto. Hiyo moto ilikuwa kali sana. Sasa ikalipuka tukitoroka. Mimi nikakuwa unconscious, nilijipata Kenyatta kama nimepelekwa na Good Samaritan. Lakini luckily madaktari wakasema my burns are not that serious. Nikatoka, sasa niko hapa mahali tumeambiwa tunaweza pata msaada kidogo, ndio tunangojea. Mimi niseme mpaka wa saa hii kusema ukweli sijaridhika na hii vile wanapeana hii misaada, sababu emergency ni emergency. Kutoka juzi mpaka saa hii tunangoja misaada. Misaada ndio imekuja, lakini wanafaa kama ni emergency ni emergency. Msaada inafaa ikue haraka. Vile tumeona bado hatujapewa msaada, tunangoja kupewa. Lakini kumbuka hii kitu ilitendeka juzi. Jana yote tulikuwa tu hivyo. Sasa hii bado tunasukuma tu. Kama ni msaada serikali ijipange kupeana msaada inakuwa ifaa ikue very quick. Si mambo tena leo kuja social, leo enda pale, inafaa ikue haraka sana. Mtu wa kupata msaada apate hapo. That's why it is called emergency. Mimi niseme serikali tena bado naipea makosa. Hii kitu si ya kwanza imefanyika. Tulikuwa na Sachangwani, tulikuwa na ile Mlolongo ilifanyikanga wakati mwingine fulani, kulikuwa na Sinai. Hii vitu serikali iko kila mahali. Hakuna mahali serikali haiko. Hakuna haja serikali ingoje kitu itendeke ndio waanze kusema tutatoa makampuni pahali karibu na watu. Hii kitu serikali inajua. Kwani hakuna UCS hapa karibu? Hakuna DO, hakuna chief. Wanakujanga tu hapo kuchukua pesa wanaenda. Hii kitu wanajua vizuri sana, hii kitu iko hapo na ni hatari. Wanafaa kuona kitu kama hii wanatoa haraka. Wanajua anytime. Wasingoje ilipuke ndio waanze kusema wanaleta misaada. Wanafaa kutoa mapema. Kwa majina yangu ni Henry Abuga. Mimi kwanza nashukuru Mungu kwa mahali mbali ametufikisha siku ya leo. Juzi ndio tumepata siku ngumu sana usiku tukiamkia chana, ambapo tumepata mkasa wa moto ambao imeaffect watu wengi wameumia. Watu wengi wameteseka, wamepoteza vitu zao kwa manyumba, wamepoteza watu wao kwa manyumba. Watu wameumia wengi. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimeona siku ya leo. Ningependa kusema serikali kama imeamua kusaidia watu, inafaa kuwasaidia kwa haraka
kuna wenye wanateseka kwa hospitali, kuna wenye wanateseka kwa manyumba, ndio at least wasaidike. Na nikuja pande nyingine wao kitu kama hiki sasa tendeka, serikali inafaa kuchukua wakati wake kwa haraka kusaidia watu wake.